Kama kali, upanga ujira
We don't want to
Elisa,
Na Wilkista wamesema wanaenda kuchukua mama wamkaishe kwa kiti mat. Wao DJ tuwekee wimbo wachukue mama wamkaishe kwa kiti. Akaya skae. Akaya skae. Nasi tunamsaidia kushangilia. Wapi yule ndugu yetu? Wapi yule ndugu yetu? Wapi yule ndugu yetu Jombi? Jombi ameenda. Songezeni. Ndio unakuhitaji hapa Jombi. Songezeni hapo. Haya haya. Jo Salasia jo. Songezeni hapa hivi. Haya haya tutano. Kwa hivyo leo hapo weka tu kiti hapo. Kiti zisonge. Mama anakuja kukaa hapo. Isonge hapa juu hiyo kamera. Haya weka penye kamera itachukua. Weka hapa kiti. Leo weka hapa kiti. Hapa kwa secretariat. Haya hapo. Haya weka hapo kiti. Sasa mtaenda pale mchukue mama. Mkaishe kwa kiti. Enda pale. Haya DJ. Haya. Wewe unasaidia mama. Hiki ni watu wawili.
Andro mo mulembe. Wa mara
hiyo ni ya Helen. Helen Ali. Naona pia Taisha. Haya, hiyo ni ya Helen Ali. Ali mchana wa Siaya. Haya, hiyo. Asante. Milango pia kwa wote ambao tuko mali hapa. Malengo makuu ya Team Girl ni kwamba tukuje pamoja, tuinuane, tujengane. Kwa hivyo saidia mwenzako kuinuka na kujijenga, lakini usisababishe mwenzako kuporomoka ama kuanguka. Nikimalizia, ni ombi langu ya kwamba tuko hapa mandugu na madada. Mungu ametuleta pamoja kama jamii moja, one family. Kwa hivyo isiwe rahisi ama nyepesi kwako kumfanya mtu aliye kwa ajili ya jambo fulani. Yaani usimsababishe ama kumfanya yeyote atoe machozi kwa ajili yako. Tusaidiane kuinuana. Pamoja tutafanya nini? Pamoja. Asanteni na Mungu awabariki na Mungu awabariki Team Girl. Waleta asifiwe. Ni Esther Wanjala na wakilisha Rebecca na Fula. Team Girl pole. Oye. Majina naitwa Zuhura Shikanda na mwakilisha baada ya kushikana. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Lilian Anyango na wakilisha Lynn Susan. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Julie Mnyendo na wakilisha Rose Mnyendo. Amjamboni. Naitwa Anastasia Mnyendo na wakilisha Jessica Mnyendo. Bwana tena. Kwa majina ni Grace Nanjala na wakilisha Chichi. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mwanaisha naeke sana hakikisha na mama ya Esther kwa mboga. Sasa ni asante sana wenye tunakaa tuendeshe watoto wetu na tuendelee kuwaombea. Tukikuja sisi yote tusikuje nusunusu vile tumekuja. Tukue vile tunakuanga, ndio tupee watoto wetu wenye wako nje nguvu. Hiyo tu ndio niko nayo. Asante. Wana Team Girl hoye. Poleni. Nachukua muda kidogo tu kwa ajili ya kupasa report fulani. Nafikiri mimi ni host wa leo na kuna baadhi ya mizigo yangu haijafika. Na sijui wale ambao nilikuwa niwapatie mtaniwi radhi, na pia nitaomba niweze kuwajua ili huo mzigo ukifika immediately kutoka kwa Guardian niweze kuwafikishia. Niko na issue bwana MC na nitaomba kuchukua kama dakika 10 na mtaniwi radhi. Nilikuwa na pendekezo hili katika tindaji. Thank you.
Manjala zawadi zako bado ziko na zinakuja. Kwa hivyo nitakuita tena mara ya pili. Enda ukae chini upumzike kidogo. Kama bado tunatayarisha zawadi zako ni mingi sana. Tulia kidogo.